Naam, mtazamaji, katika kapu la biashara, serikali ya kaunti ya Makueni inapania kuongeza matumizi ya kawi safi katika azima yake ya kuhakikisha kwamba wakazi wengi wa kaunti hiyo wanafikiwa na nguvu za umeme. Makueni, mtazamaji, ni miongoni mwa kaunti 16 zinazolengwa na wizara ya kawi katika mpango mahususi wa kustawisha sekta ya kawi. Kwa habari hizi na nyinginezo, huu hapa mkusanyiko wetu wa taarifa za biashara. Tazama. Katika jitihada za kuboresha upatikanaji endelevu wa umeme kwa ukuaji uchumi katika kaunti ya Makueni, serikali ya kaunti hiyo imeshirikiana na chuo kikuu cha Strathmore na serikali ya Uingereza kufanikisha utekelezaji wa mkakati wake kuhusu kawi katika kipindi cha mwaka 2023 hadi mwaka 2032. Gavana wa kaunti ya Makueni, Mtula Kilonzo Junior, alitaja gharama ghali ya uunganishaji umeme kuwa changamoto kuu katika sekta ya kawi. Serikali ya Uingereza imetoa shilingi milioni 100 kurahisisha utekelezaji wa mpito hadi kawi safi katika kaunti hiyo. And through UK PACT, which stands for Partnering for Accelerated Climate Transitions, we have been proud to provide the technical expertise necessary to bring Makueni County's energy vision to life. Today, Makueni stands among few counties in Kenya to have developed a comprehensive energy plan. Wakati huo huo, serikali imekamilisha awamu ya kwanza ya ununuzi wa magari 1000 yanayotumia umeme kwa matumizi katika utoaji wa huduma za serikali. Kuashiria kujitolea kwake kuhimiza matumizi ya magari yanayotumia umeme hapa nchini, Rais William Ruto, chini ya mpango huu ambapo serikali inalenga kununua jumla ya magari 3000 ya umeme, ni dhihirisho la azma yake kupunguza uchafuzi wa hewa kupitia matumizi ya mafuta ambayo yanachangia katika pakubwa katika mabadiliko ya tabia nchi. We have concluded the procurement of the first 1,000 e-vehicles that will be used by our police and members of the National Government Administration. It is part of our response to making sure that even as we transport or improve the mobility of our men and women, we are also responding to matters climate change. Serikali ya kaunti ya Baringo kwa ushirikiano na serikali ya Practical Action imetoa mafunzo kwa mawakala wa kutathmini na kurekodi idadi ya watu wanaotumia nishati ya kuni, jua na upepo. Data hizo zitasaidia wasimamizi wa mradi wa ushirikiano na taasisi za elimu na jamii kwa jumla katika kuhimiza matumizi ya nishati ya kupikia isiyochafua hewa. So as a project, we aim to promote cook stoves that at least save 40% of energy above our baseline, which is the 3 cooking stoves. Felix Q. Darubini.